Sasa habari ya leo. Umenitupa sana rafiki yangu. Unauza hii plot yako ya Namanga na Unyambi. Naona umepatia Mwarabu ndo auze. Kwa nini umesahau admin ya kwanga broker wa mashamba? Osi unasema nini? Ai. What do you mean? Plot yako ni inauza na haujui? Simili ndo huyu hapa naona inaandikwa plot for sale. Ah, unaibiwa ploti. Leo tumekamata conman. Anaitwa Mwarabu. Mpaka ameka namba yake ya simu hapa. Hii kijana ina adabu. Inauza mpaka shamba ya OCS. Fanya hivi bwana OCS. Send your two boys. Wakuje wakamate hiyo kijana. Anaishi kwa hii estate ya mzee Bakari. Waambie waende hapo, watamkuta sahi. Huyo kijana ako na nguvu, kwa hivyo waambie vijana wakuje na defender. Hata ikiwezekana, tell your boys wakuje na zungu. Akileta fujo, ataandikwe. Oses bwana, unanunua plot na ujengi hata kibanda. Jenga hata choo. Kwani usikii? Kwizi mashamba zinaibiwa. Utashanga sana, ukikuja hapa kujenga, upate gorofa imeekwa. Sawa bwana Oses, pole sana. Lakini ni vizuri kwa plot zako, waeke mtu wa site. Iki jana napenda kuzusha mawe. Kwa hivyo musauti ya gas. Thank you sir, asante. Umwara mwusi. Anajifanya yeye ni mjanja. Acha aende kule maragwe kidogo ya serikali. Mambo yake tutaongea baadaye. Acha nini? Bada kijana. Mzuri afisa. Karibuni. Wewe ndo Mwarabu Mweusi? Mimi ndo Mwarabu Mweusi. Mimi ndo doctor mtaa kwa mtaa. Mimi nauza madawa kama mnavyoona. Karibuni, karibuni afande. Sasa wewe Mwarabu umeamua kula ujanja huku mjini? Si unajua hapa ni mjini. Ukiwa mjini lazima uwe na network kubwa. Sasa ukisikia mtoto kule yaumwa, oya, unapeleka dawa huku. Yaani ndio hivyo bana. Na sisi serikali tuko hapa kupambana na hao watu wa kula ujanja mjini. Sasa Mwarabu, kazi ya madawa ni imekupeleka spidi sana ama imekushinda ukahamia kwa mashamba?
So hivyo, sinajua hapa ni mjini. Lazima utumie akili. Sinaona kama zingine inatoka India. Sasa hivi, imekuja sasa hivi. Sasa Mwarabu, umeamua wewe ndio uze mashamba hapa ya serikali ishe, si ndio? Mashamba? Isi jina yako na namba ya simu. Afundi, lakini sio mimi niloandika hiyo. Sikiza kijana, kuanzia saa hii kwa chini ya ulinzi, umekamatwa kuuza shamba la OCS. Ulienda kuandika hili bango, ukaenda ukatundika kwa shamba la OCS kwamba lauzwa. Jina lako Mwarabu Mweusi. Namba ya simu. Unataka kuuza mali ya serikali, si ndio? Sio mimi afisa. Kijana, tumeona watu wengi kama wewe. Afande? Yes sir. Tia hii nyang'ao. Afande? Sisi tunaweza muuliza kama akona kitu kidogo. Tukulie hii kitu. Namna gani bwana? Unajua hii kesi imeripotiwa na Titi na shamba ni la OCS bwana. Hao watu wawili ukicheza tunapoteza kazi. Hatuwezi kula, unaona? Kama hata mtu haraka bwana. Yes sir. Harakisha twende. Munionia lakini bana, munionia. Twende. Kijana. Afisa. Ameshikwa, naomba unisaidie. Ameshikwa na polisi, ako huko polisi. Hebu tulia mwanzo. Tulia, unieleze vizuri. Maana wewe waongea, walia, huku na mimi nitasikia vipi na nitakusaidia vipi? Ha? Inuka mwanzo. Shida nini? Nimetoka kibarua. Nikakuja pale kwa nyumba. Mm-hmm. Jirani akakuja akaniambia mwanangu ameshikwa. Ameshikwa na nani? Na polisi. Sasa mimi nikakimbia nikaenda huko polisi. Kwenda huko polisi nikafanya juu chini nikazungumza na polisi. Ndio sasa waniruhusu niende nikaone bwanangu. Kwenda kuona bwanangu, bwanangu akaniambia Titi ndio alimreport. Boje. Bwanako ni nani? Bwanangu ni Mwarabu. Mwarabu yule wa kuza madawa ya kienyeji? Ndio. Nikuulize. Huyo bwanako Mwarabu na Titi inaingiliana wapi hiyo story? Maana Titi ni mwanafunzi, Mwarabu ni muuzaji madawa. Amemfanya nini Titi hasa mpaka akampeleka polisi? Shush, yeah. Mimi hapo sijui. Lakini kuligana na venye bwanangu ameniambia, ameniambia kwamba Titi amemreport alikuwa anajaribu kuuza shamba ya OCS. Na mimi kuligana na venye mimi bwanangu namjua, afanyangi biashara ya kuuza mashamba. Bwanangu anafanya biashara ya kuuza dawa. Na mimi nafanya mabiashara zingine pale ndo tusaidiane. Acha nikwambie wewe msichana, bado mdogo sana. Hujui wanaume vile wao wako wanachezea wanawake akili. Anaweza lala hapo, amke asubuhi aende jina ni kazi jioni arudi. Na hujui ni biashara gani ako nayo. Wewe kwenye akili yako wajua bwanangu yuauza madawa, kumbe biashara yake ni ya mashamba. Shosh, niko na uhakika. Mimi Mwarabu saizi inaenda miaka miwili. Sijisikia hata mtu akiniambia bwanako ako na wizi ama bwanako amechukua kitu ya mtu. Mimi sijui. Wacha nikwambie hivi.
Titi mjuku wangu nimekaa naye siku nyingi sana hapa. Na kama atafanya jambo la kupeleka mtu ndani, huyo mtu lazima awe amemkosea. Si hivi hivi. Kuna shida mwarabu amemfanyia Titi ndo akachukua hiyo hatua kwenda kumpeleka. Unasikia wewe? Nasikia. Eh. Abazeni? Mzuri. Mzuri. Wewe Titi. Ebu njo. Titi hapa kuna maneno. Na haya maneno vile yanasemekana, mimi nataka uniambie wewe mwenye na mdomo wako ndio nitaridhika. Marabu ni nani? Mimi niko na marafiki wengi kutoka Dubai. Waarabu. Wewe unasema Mwarabu mgani? Marabu mausi? Ah, huyo namjua. Kwani kwa nini? Basi hapa kuko na maneno. Huyu ni mke wa Marabu. Amekuja hapa na ameniambia wewe umeenda polisi ukamweka ndani Mwarabu mumewe. Ni ukweli? Ukweli, nimempeleka polisi na bado ndo ngoma imeanza. Titi, ni shida gani imekufanya paka uchukue Mwarabu umweke ndani jamani? Mwarabu alijifanya ako na nguvu. Akasahau sheria, ni kama msumeno. Nakata mbele na nyuma. Shosh, unaona huyo Mwarabu wako? Alinipiga mimi mjuku wako. Mwarabu alikupiga? Alinipiga mimi. Na wewe, hapa hapa sasa hivi wanambia huu mjuku wako amemweka ndani bwanangu. Angalia sasa. Si nimekwambia yale unaokuja hapa ni ya uongo. Bwanako alimpiga mjuku wako kwa nini? Aki, Shosh, mimi sikujua. Lakini kama ilitendeka, naomba pole, naomba mtusamee. Titi, aki pole, naomba mtusamee. Mimi, sina ubaya na wewe. Kwa hivyo, chukua hii ya moja, utabaiwa watoto unga kabia Mwarabu atoke jeli. Wacha Mwarabu akaekae ndani, akitoka, mtu amchape hapa, alafu, atakuwa napeana hii nyingine. Ndo atashika adabu huyo jamaa. Titi, kwa na roho ya ubinadamu jamani. Msamani kitu cha bure. Huyu ni mama kuna watoto. Kumbuka wale watoto kule kwa nyumba wakilia, baba yetu, baba yetu. Utapata laana. Hata kama amekukosea, amekupiga, msamehe tu hivyo hivyo. Na isiwe eti vile amenifanya hivi siwezi msamehe. Na kuna ile tabia ya kuwa umepeleka mtu polisi, amefungwa, mtu anakuambia basi ni sawa nilikosea lakini nisamee, mtu nakatalia siwezi, siwezi, umejibeba kifua. Hapana, si vizuri. Msamee ili upate thawabu jamani. Wasikia mjuku wangu? Shashara yako ya uzuma itakuja kukuletea shida wewe. Kutoa Mwarabu sio shida, ni simu tu. Hiyo mabusu bado iko. Ikifika saa 12 ya jioni, kabla hujateremsha bendera, achilia hiyo mtu. Bibi yake ako hapa. Analia kama gari ya diesel. Staki akufe, mjibu kesi ya mada. Asante sana Bwana Osiris. Stongea, angalia mpesa yako, nitakutumia kakitu. Stongea, na nitakuja kukuona. Saa Shosh, jamaa ataachiliwa. Na wewe, ambia huyo jamaa, acha kujipiga kifua. Kuna watu kama mimi, hatuna mwili, lakini tuko na akili. Shosh, na mimi nimeenda. Umesikia yale Titi anakwambia? Umesikia. Mtu akikosewa na mtoto yoyote mahali popote, wayu atoka na nani hapo yuenda paka kwa mzazi wa huyo mtoto.
yuwa mwambia mamake basi mtoto wako amenifanya hivi na hivi na hivi. Sikuchukua sheria mikononi kumpiga yule mtoto, angalia bwanako. Alichukua titi akampiga. Naye titi akachukua sheria akapeleka polisi. Nani ameumia? Si ni bwanako. Na kutuma kwake sasa leo ukitoka hapa. Na usisahau, maana ukisahau kama vile bwanako shoshiti amesema, ukigusa mjukuu wake hivi, wacha vile alimpiga, amguse tu nguo, atajua shoshiti ni nani. Mimi sichezewi na sitaki na mjukuu wangu, ulijue hilo. Unasikia wewe? Pole shosh, najua imekuuma sana. Imeniuma. Lakini nitaenda kuongelesha bwanangu, nimuongeleshe vizuri. Aki pole. Pole shosh. Nashukuru sana. Inuka, inuka, wende. Aki nashukuru. Mungu wangu ni mzuri. Hebu toka uende huko.